What do you mean? What do you mean kondo anakuambia hivyo kwa nini? You secret gani mko nayo? Atuna secret gani mko nayo? Hatuna secret yote babe. Hii kumaanisha aje hii? Okay. Hapa nyamaza. Kuja hapa. Yaani mimi mimi baki. Siku ngapi? Tatu. Saturday. Sivyo babe baki. Uni hani. Uni hani. Beba. Beba sivyo akibu. Simugonge. Simugonge. Pasta, nipatie. Pasta. Bepole. Bepole, hiyo ni shida. So, chali, dema kikosea chali, it's normal. My true K family, thank you for tuning in once again. This is J.E., your director. Na huwa tunasema ni shukran. Kabla na pia tukimalizia. So mimi niko hapa nimeuma gidhuku. Tuna cheki cheki watu wako mahali na huko. Tunangoja manzi watokee hatu. Awafiki bana. Awatokei bana. Sijui rada ni gani. Tunataka watokee bana. Waseme wanaenda hivi. Ama hivi. Cameraman wangu, sijui kama umewacheki. Aya, ndio hao. Ndio hao? Okay. Je, tumekaa hapa sana tukisubiri. Wamepiga story hapo sana bwana. Sijui rada ni gani. Rada ni safi ama ni chafu. Anyway, kama uko hapo na hujasubscribe, please. Make sure umesubscribe manzi. Manzi, make sure like, ay, manzi utafanya hii video ya 100K ama namna gani. Sindio? Ikifika 100K, you buy you soda. Sasa ni wakuta tu mahali pako. Wa, I'm go. Kiongozi? Niaje kaka? Niaje. Fiti. Je, nimewacheki mkuu pale na wategea nione kama mnaenda hivi ama mnaenda hivi, sielewi. Ah, tumetoka kwa hao, tumepiga tu kalapi hivi mtaani. 1212. 1212. Mimi niite Jay. Toje. Mimi niite Jay. Ah, mimi to cash. Cash. Yeah. Pesa. Hapana. Kasheshe. Oh, kasheshe. Cash, kasheshe. Acha. Unaona hivyo? Adini hivyo kweli? Aba anajitanga hivyo. Anajitanga hivyo. Okay. Mimi nilikuwa tunatembea kidogo hivi. Tukatenda tunataka kufika kwa hii campus ya university ya nini? Ya KU. So tukasema wacha tukipata watu na wanakaa kupendana hivi. Tuwasalimie maana tuko na kuna kitu tunafanya. Kiangalia pale kuna kamera. Unaona? Oh, usiniulize ni kwa nini nako record. Lakini content creators. Exactly. Okay. Sini watu wa YouTube. Watu wa online. Ajini vijana. Ukiingia hapo YouTube, subscribe, sita kwa best. Nayo. Tunapambana tu tuone kama tuwapata unga. Nayo. Sindio? Yeah. Okay. So mimi ya kumbia nito jina, huu nito nani? Cash. Nakumbia cash. Namuremu? Omboy. Omboy? Yeah. To poposte. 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 Okay, poposte. Ni sawa. So, si tulikuwa na kaofa fulani, tunafanyaga tukikutana na watu wanaopendana. Tunafanyanga kaofa fulani tuka okay. Sijui kama naweza kuuliza swali. Yeah? Do you feel anything like tukidiscuss more of kuhusu nyinyi like umekutana lini? Yaani we just share your story. Is it possible ama ni vibaya? Ah, iko sawa. Iko sawa kabisa. Iko sawa kabisa. Mtu ambaye ulipata mrembo wapi? Uko na keki bro. Ama si mrembo wako? Mama watoto? Yeah. Ah, you have kids? Yes. Sure. You have a son. Wow, congrats bro. Congrats. Wafikiria hii imetoa wapi? Si ni hapa. Niko mimi ni hapa. Hebu tuelezee. So the journey imekuwa aje? Mkuu wili. Like any normal couple. So, wacha nikuweke hii hapa hivi. Ndio tukiongea tukusikia acha nikuweke hapa hivi. Ala. Yes. Ola leo umekuwa Gen Z. Hata wewe nakuweka hapa. Okay. Hapo tukande. Yes. Any journey, you know, any couple is kwa hivi. Unaona? Yeah. But commitments
takwaga pale, lazima kupe commitment. Okay, naongelea kwenu kwanza. Like, you know, kuna watu wengi pale nje, wanakuwa like, maybe inakuwa challenge sana, maybe kuishi pamoja. Like, kama mko na mtu hii, definitely mmemaliza miaka kadhaa pamoja. Yeah, mhm. So, wewe, tumekuwa na miaka ngapi? Site, tunaenda kuganga 4 years. Four years. You've been together for 4 years. Yeah. Unajua kuna watu wanamaliza hata 1 week peke yake wameachana. And actually, by the way, yes, it's our wedding. Tuko karibu kufanya wedding. Tuko 3 days. Walai. Tumebakisha 3 days. Yeah. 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 Walai. For real? Yeah. Yes. Ah, yeah, muna nipima nye. Imagine, it's true. Na mbona muko pamoja? Wafai kukaanga pamoja. Munafaa kwe kwenu, huyu mwingine akwe. No, inakuanga before the, sasa, the wedding. Ah. Yeah, ndo sasa asa ili kuniona hivyo. Eh. So sasa hivi tunashughulika tunamalizia maneno za malizia planning. Eh. Yeah. Maneno na church. Hebu karibia baby kidogo. My guy pale anataka kuone kwanza. Oh. Uko sure? Yeah. Mm. Tumebakia wedu wetu ni Sato. So 3 days from now. Apo, wewe unataka aje sindipo? Ukishaiba mtu, si lazima uende pale ufanye mambo yako, uone wazazi, nini? Sasa ni hapa. So like mshato, so shato rasho shafanya zote. Yeah. Tuenda rasho ilikuwa on May. Last month, yeah. May. On May. Yeah. May. Wow. Kafanya hizo maneno zote. Mkamaliza. Akamaliza. Sasa ni unataka kuweka kitu kwako? Bas. Akae kwako kabisa. Ah. Utaki aguze tena? Ah, kuna siku. Usiguze. We? Mm. Aya. Sawa, I'm so happy manzee kusikia hivyo. Mm-hmm. Siku ana expect. For real, alikuwa anaona tu ni kama nyinyi ni marafiki. Ah, hapana, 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 hapana. Eh. Mm-hmm. Anyway, so apart from that, wewe nikikuuliza challenge yenye umepatana nayo tangu mwanze kukaa pamoja ni kama gani? Tumekuwa na challenge mob. Tumekuwa na obviously hakuna kapoli kosange kwa agio. Hakuna anga relationship inakuanga straight. Yeah. So tumekuwa na challenge. Za agio agio kidogo. Anapenda kuteta. He. Unakuteta. Like lakini unamooa kiwovosha mzoea. Nisha sasa huu ni ule ukishaona sasa ameshaanza kukasirika anaanza kukul temperament nini yake. Anga yake wewe mhipi tu. Unamwepa? Ah, ukishamwepa ukisharudi dakika kama tano. Ah, Manchester peke yake. Hakuna kitu kingine. Unaweza kuja mfano wa Manchester, wewe ni Mkenya, hiyo ni mashine ina kazi. Wewe ni fani wa maniu? Mbaya sana. Aki uko na shida. Eh wallahi. Ah hiyo na si uongo. Aki hata watu wanaishi tutokana. Wanaishi maisha mazuri kukuliko. So imagine atoke huko aone ball, wako wamepigwa, akuje mwambie babe siji nini aanze siasa. Mm. Anaanza kunitolea stress. Yeah. Sasa mtu kama wewe unafanya nini? Si unamepa kama dakika 5. Yeah. Akul. Si unamzungushia pale kwa nyumba ana stress za maniu zinaiko kando. Je, mzungushia? Aka stress yakaweka kando. Ama anakuambia katoka hapa sitaki kuangalia hizo vitu. Sana okay. Na wanaume wamechapwa na football. Okay. Pana, yo. Wewe ni fan wa Man U pia ama wewe ni fan? Ah, mimi ni Arsenal, but then we argue. Ona, sasa hiyo ni shida kwanza. We do argue. Hiyo ni shida ya kwanza. Atuko the same team. Kama vile, lakini shida uzuri, Arsenal. Ni ya madem. Ni ya madem. Ni ya wanawake. Ni ya madem tu. Sindio? Ah, nanga ya, yo, nanga kitu. Arsenal ni madem. Kidogo kidogo anakuambia juu wameshinda utashinda aje ligi kutoka mwanzo mwisho mwezi maliza. Ehe. Hairi si Manchester tushazoea. Hiyo A inatupika for alphabet peke yake. Exactly. Yeah. Na unasema yeah. Nasikia. Alafu niambie. Okay. Mhm. No problem then. So mimi nita request kitu kimoja tu nauliza kama itakuwa possible. Unaweza taka like kuna kitu kama 10k hapa hivi. Nakuona. Mhm. Wewe ndio unaongelesha juu wewe mwanaume. Aha. Asione kama ni vibaya. Like unaweza taka kitu kama 10k tuko nayo kwa hapa. Ka 10k tumepata tupe mtu mwenye tupapa. Wewe uko sawa na wewe uko sawa. As in wewe uko loyal na wewe uko loyal. Mhm. Do you think kama mnaweza taka kupita na hii 10k? Hey, hey. Hini we, hini mwge kwe buwana. Hey, pesa lazima. Ukoshua? Yeah. Tukipato kwa loyo, kwa sababu sasa mnasema mnaenda kwa wana. Definitely there is a lot of trust, a lot of love, a lot of loyalty. Mm-hmm. Inaitajike kwe.
in between you. So if I may ask, are you guys ready for that challenge? Because you might find that huyu amekuwa na maybe mtu mwingine kando apart from wewe, na wewe pia maybe umekuwa na kamtu mahali apart from yeye. So hii swali inakuwa in a very simple way. Do you believe each other to a point that you're sure that hana mtu mwingine apart from wewe, na wewe unamwamini kwa same way? Eh, yeah, mimi niko sawa kabisa. Eh, are you sure that hana mtu mwingine apart from wewe? Like ama wewe uko sure au mcheat mara popote? Eh, mimi niko sure same cheat. Kabisa. Yeah, mimi niko sawa, niko sawa. Sure. Eh, to a point you can take your phone out na wewe chukue yako, you just go through it and tupate vinyo kutakuwa. Yani tena simu. Tena simu baba. Hata nataka kuuliza wewe phones. Trust lies. Unaona? Kama sasa hivi sema unamcheat, tutajua aje kama unamcheat. So you have to go through the phone. Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli. So, are you ready for the challenge? Eh, yeah, niko sawa, niko sawa. Good cash. Sasa 10k si mchezo bro. Sasa. Yeah, yeah. Take. Sai sai. Na vile nimesota juu ya wewe bwana. Ah, juu ya wewe. Eh, hii tunaweza fight tu, unaweza nini, unaweza pata kuna. Kwa pia pia anakupatia yako. Everyone. Okay. Eh, kama unaona kuna shida niambie. Mimi sitaki kuharibu. Mimi sitaki ni kwa ati uanze kusema ati ni mimi. Kwa sababu mbona simu mimi I'm not getting it. So mbona simu? Okay. If you're cheating, definitely there's only one way anaweza jua. Through your phone. Same to him. Kama anako cheat, ni the same thing. Yeah, ni kweli. Yes. Ah, lakini huwezi cheat. Huu tumetoka naye mbali bana. Sure. Wallahi bro, huu tumetoka naye mbali. But me, I'm not getting in a point. Get pointing it. You want to take my phone to do, go through. It's a challenge. Chats. It's that's a challenge. That's a privacy. That's privacy. It's a challenge. Baby, nikuulizaje? Si tunatrustiana, si ndio? Yes. Okay. Simu hata mimi wacha simu hapo, si ndio? Ama kuna kitu una feel? No, hakuna. Leta basi, kama hakuna. Leta tu. Ni vile simu babe, ni privacy zetu. So I don't get why a stranger can come and take our phones and go through our chats. Ah, like it's you, see tuko hapa, so iko sawa. Ama. Okay. Inaonekana hauko comfortable. Ah, I'm fine. You sure you're fine? Yeah, I'm fine. Okay. Ni sawa. So if I may ask, nianze na naya nani bro? Ukiangalia hivi. Anza na yake. Anza na yake. Amejishuku kama. Mbona senze na yako? Hapo ni sawa basi, anza na yangu kila. Anza na yako. Yeah. Lakini kwa ladies first, lakini men before, si ndio? Men before. So men before, ladies first, tena gani? Anza na yake bro. Tena yake. Eh, anza na yake bro kidogo, tuanza tu na yake. Okay. Sawa, tuweke nini? Password. Lakini huyo anakuambia simu yake ni ya fingerprint, yeye ako tu sawa. Mhm. Acha nimuongeze right hapa kwanza I think. Sasa tuweke fingerprint hapo. Mhm. Safi. So if I may ask, ni wapi penye una feel? Ni wapi penye una feel umeiona akishikashika sana na chat sana? Ama ni phone addict huyu. Mhm. You know, hata mimi ni phone addict. Lakini waje mimi jua sio vile. Online na nini? Mm-hmm. Hiyo job yangu ni jua ya phone. Lakini akonga hizi mambo ya TikTok nini, mtu kama hizo, Instagram. Nashinda watu huko. Wewe ni mtu wa IG? Sijui mareel. Reels, hata sijui reels ni nini. Reels ni zile za FB. Ama bado no, za Instagram. Yeah, Instagram. Ah. Okay. Unapenda hizo? Sisi tumezoea ma shorts za YouTube. Mimi more of Twitter. Mimi mtu wa Twitter sana. Wewe ni mtu wa kuachilia kitu hapo? Eh, hapo. Na kina nani? Akina Sanchez. Mimi na kwa mtu wa Twitter. Haya. So mimi nataka niingie hapa tu direct. Acha niende tu WhatsApp ndio nimalize teketeke niwaachilie muende, okay? Mhm. Archive yako umeweka nini? Kabla sijaenda sana. Is there any privacy that you don't need me to see? Yeah. Eh. So you shouldn't go there. Yeah, you shouldn't. Nino?
Akona archive de? Naona kuna archive. Ni nini hiyo? Hapa ni storage onekanga. Uh-huh. Some messages yenye. Sio naona hapa kuna business. Na kuna mtu mwingine hapo. Wame chat. Yes. Ngoja kidogo niingie vizuri nifungue. Uh-huh. Okay. Aha. Nini? Mbona umeweka pasta kwa archive? Eh? Okay, archive inamaanisha akituma hiyo message na tunaweza fungwa yeye WhatsApp au hata hiyo na itakuja kwa hizo messages zingine za kawaida. Sasa kujoko ni kama kuzificha kiplan hivi. Kwa nini unaficha messages? Si unaona kama hizi? Ngoja nikuonyeshe. Unaona hizi hapa kuna au watu wamechat nao Edith, Kakugu, sijui nani. Unaona? But unaona iko kwa hizi chats. Unaona archive iko hapa kana. Yeah. Ukifinya utapata ndio hiyo. Unaona kuna pasta. Mm. Kuna Michael, kuna nani mwingine? Yes, Washington. Unaona? Au watu wote wameficha chat zao like lazima ufinye alafu weke. Kwa nini wanaume? Ani na wanaume wote. Yes. Hebu sana ni marafiki zangu. Hebu achore nini? They're just friends. Naona hiyo ameweka na akaweka password yake kama. Yeah. Yes. Uh-huh. Okay. Okay, sina shida na wengine wakikuwa kwa lakini ni ngumu mtu kuweka pasta kwa archive because but anyway. Should I go on? Should I go on and tabu angalia. Aha. Okay. Ebu wacha tusimfiche, kuja tu hapa hivi bro. Karibia tu hapa. Hapa tu. Kuna ingine ime pop in hapa. Ala. Hii ni hii ame, pasta ni hii ame andika hiyo. Are you still coming? Because I'm losing some patience. Hii ni pasta. Okay. Jatuna hapa juu alikuwa ameandika aje. Wamechat saa sita. Number dakika 15. That was the last message ambao we had mtumia kumwambia we are coming. We are coming, please. Cheza chini hiyo story nyingine yenye tulikuwa tunaongea. Si nilikuwa nimekwambia lazima tukuje ama mko ameachana mmeacha mko na appointment na na mzee. Pastor akamwambia, "Yeah, tulikuwa na appointment but pia mimi kuna story ujani clarify vizuri." Kwa ni ile ya kubook church. Sato. Hey, babe, ni ya kubook church. We have to be sure and careful of all these things. Kwa sababu zinaweza ni mess up na kanisa yangu na unajua vizuri sipendi ujinga. Res pastor. Hey, pastor anakuambia sipendi ujinga. Hebu acha tusome kitu. Tusikie walikuwa wanasema nini. Nisaidie na hii kidogo. I think kwa kuna chats mpaka sasa niko 3 months ago. Kuna chats mingi. Babe, tunajua ni pasta yetu kutoka kitambo. We don't have anything. Andro pasta Jacob, Naitwa hiyo. Jacob. Okay. Ndio hii chats yetu. Sisi uende pale saa tu tutakuona hiyo wedding hapo. Okay. Acha tu nianzie cause ni mingi, sio? Mingi errors. Acha nikaonyeshe kwanza. Amemtumia mapicha na akamtumia mapicha za mto hii. Kwa nini watu tumia mtu hii pastor? Ana. Okay. Acha nianzie tu hapo kwa hizo mapicha. Kako aje saa hizi? Wewe kaambia kako poa, kanaendelea ku grow. Si unaona vile mnafanana? Aki wewe. Hiyo siku inaonekana ulikuwa serious sana, ulikuwa unataka asitoke na sura yangu hata moja. Ati? Yeah. Ati? Ati siku ulikuwa serious sana, ulikuwa unataka asitoke hata na sura yangu hata moja. Pasta akatuma emoji tatu za kucheka, tena akamwambia, "Usijali. I told you I'm good on it." Si ulikuwa unanichekelea ukisema kitambi. Huyo akamkotea ngoja kidogo. Kai more than. Huyo akamwekea ati meja na kitambi utawezana, akamwekea in quotes. Alafu akamwambia, kumbe kitambi bado inafanya kazi." Haya. What do you mean? Kitambi inafanya kazi? Sipo ana overreact. Ziko hapa, ana overreact, ziko wapi? Zimeandikwa hapa, ndio hizi. Haya.
huyu akamwandikia akamwambia anyway I hope this secret will be there forever. Although at some point huwa najiuliza what we did whether was right or wrong. More especially tukiwa kanisani nikikuona ukipreach knowing very well that you cheated on your wife with me and I also cheated on my guy with you. I always feel somehow guilty. I don't know what to do. Ama niache kuja kanisani pastor. Ama niache kuja kanisani pastor. Pastor akamjibu hivi. Akamwambia wewe ni kondoo yangu na hata Biblia inaniruhusu kukula kondoo zangu. Maana ninaziongoza vizuri na ninazipeleka mahali pema. Waboy, uka aha. Nikuulize hii ni nini? Hii ni nini? Bibsi vo. Goja, si ndio hii imeandikwa hapa? Bibaki. Ndio hii imeandikwa. Nini yo? Si ndio hii imeandikwa hapa? Kwa nini nini? What do you mean? What do you mean kondo anakuambia hivyo kwa nini? Ni secret gani mko nayo? Secret gani mko nayo? Hatuna secret yote, babe. Hii kumaanisha aje hii? Okay, kukula kondoo kumaanisha nini? Tulikuwa tu tuna flat, babe. Hakuna kitu kingine. Babe, sasa ni nini, babaki? Huyu anamwambia, anyway, I always feel good when I'm with you. And I think happiness means beba kia mamsi beba I'm sorry tulia simwambia kuja hapa nyamaza kuja hapa yani mimi mimi baki siku ngapi tatu Saturday sivyo bebaki hapana aki. Okay, ni nini basi? Umu explaini. Umu explaini ni chats gani? Hizi chats zinamaanisha nini wewe na pastor? Ngoja. Tabu. Ngoja tuingie hapo. Haya. Haya. Ngoja. Hiyo siku chats zikeshia hapo. Good morning. Good morning, honey. How are you? I'm doing good. Uni honey. Uni honey. Beba. Beba sivu akibu. Simugonge. Simugonge. Good morning, honey. I've noticed something. Something not normal with me. And I went to hospital and found out that I'm positive. Please, what is happening with me and you? Because I know the only person I've always been sleeping with is you and my hubby. Is it, does it mean that you've been... Does it mean that I have HIV AIDS right now? Unani pastor akamwambia, no, me I'm more than okay. Maybe wewe ndo unajua kwenye ulitoa, because hiyo maneno mimi sijui. Uya akamwambia, I've only been sleeping with you only. Na huyu mwingine ni bwana yangu. So nataka kumaanisha ni bwana yangu ameniletea ama. Akasema plus bwana yangu sijalala na yeye for a while. So I'm 100% sure you're the only guy I've been sleeping with. And the only problem, the biggest problem I have right now is that I have a kid na ninamnyonyesha. I hope aki aija transfer ikaendea mtoi wangu, cause mimi sijui nitamwambia aje ama nitamuelezea aje akikuwa mkubwa. Wa boy. Beba, kisi venyu. Wabui. Si venyu unafikiria, si hivo aki beba ki. Niazi. Si hivo. Niazi. Wabui. Beba. Gai. Niazi. Pasta. Pasta Jacob. Pasta. Beba, wambe wazime kamera ni kueleze vizuri. Si hivo venyu anafikiria. Si hivo, si ameandikwa. Si ameandika, ameandika. Siko hapa. Siko hapa. Ata hizi vitu baratha staki. Nikulize aje, Pastor Jacob. Anakujaga, anakunyo chai kwetu. Bebsi hivo. Siku tatu. Nakuwa, siku tatu. Siku tatu. Tatu.
Satu. Sasa nini mmeniletea? Akibeba pana. Imagine. Umeletewa ziko hapa, ziko hapa, ziko hapa, ziko hapa, ndio hii. Ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii hapa. Usi Pastor Jacob. Eh. Yeah. Baba, I'm sorry, si venye unafikiri beba aki. Wewe mezi nifikiria nina ziko hapa, zizi ndo... We bro, ama unasoma vitu zako. Sindo hizi. Baba, si venye unafikiria. Si venye unafikiria. Guy! Baba, I'm sorry. Sista ako, nimepeleka shule. Eh? Baba, ole. Wewe, mimi ni mgonjwa. Eh, pia mimi ni mgonjwa. Ndio kweli. Kazi acha hii kitu inauma. Eh? Mimi ni mgonjwa. Mimi ni mgonjwa, si ndio? Ah, tena nazo, tena nazo. Unampateza nini hizi? Za nini? Za nini? Ni za nini? Kwa nataka tu hapa. Bebo tatu nchuko ongelele kwa nyumba. Uwe bro, unezaongea nini hapo? Kwa hivyo, bila jenzi mnasema kugongea ni Constance. Kwa hivyo, unagongea kila wakati. Bebo, sivo, imagine sivo, kivu ni unafikiria sivo. Unasema sivo nini, hizi ni nini ziko hapa, hizi ni nini, hizi ni nini, hizi ni nini. Hizi ni nini? Beba, aki utondoto. Hizi ni nini? Si wawili beba aki. Sio tunaongelea nini? Atituongelea wapi? Tunaongelea nini? Beba sivo. Eh? Beba please, beg you keep. Ah. Beba. Tunaongelea nini hapa? Beba please. Beba please, aki kutana na tukoongee beba aki. Tunaongelea nini? What is there to talk about? Niambie, what is there to talk about? Unampatia nini? Hii simu? Akili hata mimi nilimbaia. Ni kweli ama uongo? Kweli. So mbona unaruhusu pasta anapita na mali ya mzee? Pasta! Pasta! Bibi tunachotuko. Ah, tunaongelea nini? Tunaongelea nini bro? Na siongea tu saa hii. Bro! Siku tatu, satu ni wedo. Satu ni wedo. Hii ni ya nini hii? Ni ya nini? Sumaleze. You know, at least unaweza explain it. Ili happen aje, ilianza. Acha nikwambie bro, acha nikwambie. Baba, I'm sorry, please. Si, voto. Pasta. Tunde tukoonge. Hebu ninyamazie kwanza. Tunowe bro, unaongelea nini hapa? Okay, ili happen aje. Tunaongelea nini wewe? Okay, kama umeeleze. Yes, nikaribie. Ulienda aje. Una negotiate nini bro? Una Ruto ni kitu moja. Wizi. Baba acha nikueleze. Please. Wewe nikuuliza una explain you aje kama umegongea. Una explain you nini? Una explain you nini wewe pia wewe? Inaweza kuwa na reason fulani. Reason ya nini? Reason ya nini? Baby. Okay, reason nakuna kupeleka. Reason iko wapi bro? Niambie. Reason iko wapi? Please babe nisikize. Ilikuelete mko my travel. Mhm. Uko umeenda job Malindi. So when they started approaching me, so your time kuna lete manya ulikuwa huko kuna nipatia attention. Ah, so juu nilikuwa nimeenda job na job na juu yako ama juu yetu. Yaani. Nimemesa hapa, I'm sorry. Nimemesa. So how do you think you're going to now kuirudisha kwa sababu? Because already umeshajimess. Can you just go home and talk? Kuna na kuongelea nini? Niambie. Babe, please. Mimi nakwambia hii sura inaweza kuharibu wewe. Tuende kuongelea nini? Niambie tu kweli. Kama ni mimi, kama ungelipata kishiko kiaba. Kishiko na shikoli niambie umkati. Nakuuliza tu kama ungelipata kishiko kiaba mahali ungeniambia tu ungenisikia nikikwambia we go home we talk. Trip to si complicate maneno, please. So, usha complicate mwenyewe. Wacha si hivyo. Wewe ni mgonjwa. Wewe ni mgonjwa.
Mwelezea. Yeah. How did it happen? Because ziko kwa simu yako. Ziko kwa simu yako. Hizo vitu zote kwanza ni wewe unauliza. Hata si hivyo bro. Fanya hivi. End of mess. Lakini hata futa. Be careful. Yeah, futa. Hata si mimi nimefanya imagine a stranger niamepata. Stranger niamepata. I'm sorry. How do you feel now? I'm not feeling good. Baby, I'm not messed up. Please. Can I just go and talk? Tunaongelelea nini niambie? Kuna shama tunauza hapa Kamulu. Kuna broti. Hakuna. Tunaongelelea nini niambie? Nimekuuliza swali moja. Kama ni mimi unganipa unganisikiza. Aha. Pasta. But babe, uko unanipatia time, uko unataka kunisikiza, uko unanipa attention. Job unaenda uko mbali, nikikupigia simu ushiki, unaongea na mimi like 15 minutes, unaniambia you call me back, unipigi simu tena. I was lonely. So if you are lonely, kumaanisha, you go spread it out. Sindio? Not like that. Hapa ya rusungu, usiniongelesha kizungu hapa. Hakuna kitu unaniambia. Pasta! Pasta! Pasta, nipatie. Pasta! Mepole. Mepole, aki. Atiletea tu mashida. Iyo niyo shida. So, chali, dema kikosea chali, it's normal. Lakini mini kikuja kumuassault, iyo mini kukamiti, sindiyo? Ni gava iko yoko. Sio kupenda kwetu. Bro, I know your heart, but violence is not the answer. We just let go and talk. I'm going to make a miracle. Let me pick your mama. Me na eve, iwe do out. Niondoke. Niondoke. Spigie ma. Niondoke. Spigie ma. We can sort it out ourselves. Please. Are you listening to yourself? You can sort it out. Aje. Bebu spigie ma. Nakuomba. Bro, hebu niondoke. Niondole huyu mtu hasa hizi. Niondole hapa. Niondole hapa. Pigia tu yeye. Acha tumpigie. Pigia mamako sasa hivi. Spigie ma. So what do you expect? What do you expect? Please. Niondoke. Acha kwanza tuongee na yeye kwanza kona asira na hata kitoka hapa tuongee na yeye. Why did you do that? Wala niondoke. Niondoke. Niondoke sasa hivi. Baby, I'm begging you. Niondoke sasa hivi, niwekwambia hivyo. Sifike hapo kwa wazazi. Nyamazie. Nyamazie. Ole. Mom. Habari yako? Mimi na mtoto wako sitaki. Hakuna haja nikulete mfu na nilimchukua kwako vizuri. Ati tumefanya nini? Atakupigia simu, atakuambia na mimi na yeye hayuko kwangu. Hayuko kwangu kabisa. Nakwambia aje mam, tafadhali atakupigia simu. Atakuelezea. Lakini mtoto wako hayuko kwangu kabisa. Na hiyo harusi staki. Staki mam. Atakupigia mpigie simu. Atakuambia mpigie simu. Atakuambia. Ni hivyo tu. Atakupigia. Kile tumefanya atakuambia ni hivyo. Ni hivyo. Mpigie simu tafadhali. Ni hivyo. Mimi niache. Baba kipi? Niache. Saidia na mic yangu bro. Babe. Shika. Babe please. Babe. Niache wewe. Niache. Baba kipi please unaweza ongea. Guy babe baki please babe. Chukua viatu zako. Usinishike na wewe umeniletea hizi maneno zote. Mimi nakuletea maneno yote mimi. Bro umeenda? Shika hizi mic zake. Ashike.
Amechukua viatu zake. Madam. Mimi nimeharibu nini? Si wewe tu ndio ukukenda kwako. Sasa hii ni nini nimefanya? Maiki nyingine umechukua? Eh, mpea. Tafadhali. Lakini mbona ulicheat madam? Don't cheat again. Wa. Na jamaa ameenda kabisa. Namuona huko. Jamaa ameenda akiendaga bwana. Aya. Sasa mimi sina kitu kubwa ya kusema kwa sasa hii. Amejaa mbaya bwana. Naona venye ana. Unamwona hapo? Bibi yake ndio anamfuata nyuma. Kimeumana. Sasa hapo sasa ni mimi niko na makosa ama ni wao bro? Unajua sometimes mimi wanajiuliza maswali. Eh? Ni mimi niko na makosa, si ndio? Sasa makosa yako ni kwa. Eh? Hii 10,000 yangu itafanya nivunjwe siku moja. Eh? Sawa. Manze. Hebu nyongea hapo. Tuwafuate tuone kama tutawasaidia, tuone kama tutachukua namba ya huyo jamaa. Sawa.